Simama sasa hivi tuko na wanaume tu wawili ambao ni lazima washikane na Musalia. Mmoja ni William Ruto na mwingine ni Raila Odinga. Truth be told, ni lazima tafute hao wawili mmoja wao. Na sisi tunajua Musalia ni mtu msafi. Tumemtuma atafute marafiki, lakini asituletee rafiki mwizi. Asituletee rafiki wa kuiba mahindi. Asituletee rafiki wa kuiba pesa ya damu. Sisi tutakubali rafiki yoyote, lakini sio huyo mwizi. So tumempatia two options, Raila na Ruto, lakini hatutaki mwizi. Aangalie kwa hao, aachane na mwizi, atuletee huyo mwingine. Si nyinyi mnajua jibu? Jibu ni nani? Raila Amolo Odinga. That's our only option. Kama yeye atataka kutupeleka kwa Ruto, mwambie ataenda yeye peke yake, na wewe Khaniri tutakuweka mbele, tuseme wewe ndio ukue flag bearer, ushikana Raila, tutafute uongozi wa Kenya tulete hapa. But we shall not be taken to William Samoei Ruto because of his track record. Ama mimi naongea vibaya? Bas. Hiyo ndio msimamo wetu. Sasa mtupeleke kama mang'ombe. Ikifika kule mwisho, juzi nimesikia Barack Muluka, Secretary General wa ANC, anasema ati ANC itafanya kazi na William Ruto. I want to tell Barack Muluka ya kwamba ANC sio wewe Barack Muluka. ANC ni mimi, Khaniri, Osoti. Na sisi tumesema no, we are not going to work with William Samoei Ruto. Na mumeona juzi yule seneta wetu ambaye alikuwa hapa, daktari mzima Boni Khalwale, mtu ambaye mimi nimeheshimu kwa miaka mingi. Siku hizi saa 1 kamili kule Sugoi kwa Ruto, Khalwale ashafika kwa mlango. Yeye ndio anafungulia Ruto mlango, yeye ndio anaosha vyombo kwa Ruto, yeye ndio anapatia Ruto nini. Ai! Sasa daktari mzima unaenda kupakulia mwanaume mwenzako chakula kwa nyumba. Shame on you Khalwale. Shame on you.